kuoza uoza kama kawa kama dawa. It's me your boy here, Mr. Truth mwenyewe aka Ofwanik mwenyewe. Stay tuned man, hapa tuna discuss mambo yenye uwezi ambiwa na your pastor, even you are nobody can tell you this man. Hakuna radio yoyote ama channel yoyote ina discuss mambo kama hii. We must see the truth, lazima tuambiane tu ukweli man. Mostly you have, sisi kama ma youth lazima tuambiane ukweli. Kuna issues man, stay tuned. Kuna kuambia issues yenye hakuna mtu yoyote atakuambia, stay tuned. Na kama kaa niko naye leo nimehost nani atajintroduce ndio tuanze kubonga. Yo, salimia watu man. Woza, the only street language mazee. Hope mkopoa, tumerudi kama mvua El Nino. So, hope kila mtu wako sawa. Si tumepotea lakini tujapotea sana, tumerudi. So far so good. Sad language ya presi sana. Mi naitwa kama aka Toto ama Falaizo. Karibu mwenzangu. Nimesikia huyu anaitwa Falaizo, but ni jamaa mwenye anakuanga serious, usimuone hapo akijiita Falaizo. So leo man, leo nataka tuongee hapo kweli man. Yes sir. Do you think education is no more a key in Kenya? Hey man, education is not a scam, busy man. Hey, sijui kwa huko utasemaje lakini education sahi ni sioni kama iko more important. For me, education is good but hatusaidi. Tuambiane tu kweli. Elimu ni mzuri sana lakini hatusaidi. For example, zile madegree zenye ziko huku watu wenye wana yaani manzi hakuna degree yani hata asisaidii, diploma asisaidii. Yaani hakuna yani me think education inasaidia watoto wenye kwao wako na pesa. Baba zao wako na connection. Yeah, ama wewe unafikiriaje? Mimi nafikiri education kwangu sio mbaya lakini for now situation yenye education side is inside. But mimi najaribu na raise mtoto wangu apate elimu at least kama elimu kama mimi naona kama huyu jamaa mwenye alikuwa kama education mpenye uko na hiyo ajili. CBC bana ilikuwa. Hiyo ilikuwa na kitu kwa reality mazi. Mtoto anaweza beba mbao, anaweza jua kuchinja kuku. Ana kitu kama reality. Lakini kama kwenyu bana umezaliwa na rich family bana education poke inaweza kuwa at least important, more important. Kwa sababu mimi sahizi naongea na mtu mwenye ana degree. Wewe uko na degree au uko na diploma au una cert. Niseme tu for example sahi mko. Nimekufikisha wapi? Eh manzi bana hata inisaidie man. Hainisaidii man. Ah! Kujituma. Inabidi tu uende mjengo. Umeenda interview ngapi sasa hivi? Hata hauitu hii, huna connection. Kama huna connection, huna kitu itasaidia. Wewe sio mgalama. Ai, siwezi kibia mimi. Ai, mimi siwezi kibia. So, unaona watu wanafanya nini? For example, bua advice wazazi. Wazazi sasa hivi tunaweza mwambia ambie mtoto wake maana asome lakini asema ana focus nini anataka kwa maisha. Sema kama yeye ni anataka kuwafundua mbao, asome mbao. Kama si bizizi kwa na mtu mwenye labda anasema kama seremara. Kitu kama hizo. Mimi sasa hivi nazaambia mzazi aje. Education is the key hata like people alisema hivyo. Lakini for now tunaweza kumwambia mzazi mwenye uko sahihi unaniangalia na unanihoch life like education sasa hivi imekuwa scam. The reality. Yule atasoma mzee form 4 asipojituma afanye mjengo au zenju au ze mind kama mimi for example natoka huko kwa ndoa juu huko. Kwa hiyo nikishika kaunti. Huko sasa hivi naendikirudi home side au ze mind. Leuza mahai kama rupe wenye hakuwa, nasema sisi kama leuza mahai ama kuhusa. Lakini mbisizia la education yangu penye nimefika sahi. Kama nikona degree, nikona certificate, nikona diploma, asinsaidi. Sahi najituma, sahi nimejituma. Otherwise, hakuna maana ulekani. Mzazi. So, unamaanisha mzazi sahi hizi, mtoto wake akianza kuchoose course. For example, hakuwe voice. Ama unamaanisha mtoto asome after amemaliza class 8 aende college ama campus ama wewe unaona tufanyaje juu kuna shida bado kuna problem shida iko pale kwa education mimi bado narudi kwa elimu tu hapo mzee education sasa huwezi advise mtoto atoe fanya mechanic huwezi chifanya zichi nasi hizo vitu acha usichuzie mtoto wako course acha mtoto yeye afanye kitu kwa roho kama for example mimi mzazi niambie wewe enda fanya mechanic hiyo mechanic sasa nimetembea kampuni kwa fanya driving, hiyo driving sasa nimetembea kampuni. Wewe labda wewe useme labda wewe dafanya labda mechanic. Kama wewe dafanya mimi for example wangu alikuwa anasema nifanye civil engineer. Civil engineering nimeenda nikafanya nimemaliza nimerudi. Bado niko na papers zimejaa hapa. Nimerudi nimefanya driving nimeongeza. Sasa hivi bado nafikiria kwenda kufanya kupasua chuma. Sasa hiyo ni course gani za yeye? Kile kitu tutafanya wewe nini usichuzie mtoto wako course. Hiyo ndio na kwa advice. Ama kama utamchuzia wewe kama uko gava mchuzie mtoto wako.
Because unajua labda ukiondoka utamweka pale juu. Unacheki. Lakini for example mimi bado niko na karatasi zangu bado najitu. Kusijui mimi sina mtu wa kumsaidia. Naongoja tu mvua nini nyeshe kama itatua ama itatua. Ndio kitu tuko nayo. Na nikuulize na mtoto mwenye ana watch hapa na anasoma ama mzee mwenye ako campus. Ame ana struggle yani mzee yani jamaa maybe ni allergy pia fees. Anajituma mbaya sana yani apate hiyo degree mzee. Unaweza mwambia nini? Ngoja mami ndamwambia tu anafanya kitu poa for now. Ya jitume tu. Uwezi kujua pia plan za Mungu. Kuna jamaa anaona anasajia life unaona. Kila akiamka kila siku lazima aongee na sajia anacheki. Sasa mtu kama amejituma na ujui kwa nini amejituma. Yeye endelee tu kusoma. Uwezi kujua plan zangu. Labda mimi pa zangu bado. Yeah, asome na GDP. Kitu mimi namwambia a focus tu. Kosi anaenda maliza na angukie anacheki. Sio kila mzada ataendelea ku hustle for long. Anaenda maliza shule hivi waangukie. Anaenda maliza shule hivi na ukae anacheki. Na hiyo ndio kitu. Alafu kuna kitu kingine sasa hivi wanasema sasa hii Kenya kama umefanya tuseme bachelor in mechanic but kazi unafanya bachelor in mjengo so sasa hii hakuna yani kazi yenye umesomea unaenda opposite na yenye ukisomea yana ni reality ndugu hiyo naisi kudanganya eh for example mimi niko na jamaa yangu amesomea mambo yenye unasema hiyo yeye sasa hii tunatembea kwa barabara ni kujaza magari tukienda na check hiyo ndio kitu hiyo. Wewe msomi mbaya. Sasa hivi ni siko na dola. Sasa unajua iko na dola, iko na dola. Kitu muhimu unajua ni kuboro wewe kitu kwa meza. Sasa hiyo hiyo nani kwa? Kitu sasa hiyo umesomea haiwezi kusaidia. Sasa hivi lazima ujitume na hiyo. Na alafu alafu kuna wale wazee wenye wako na degree na diploma na ngama sat. Na wametafuta kazi ya kozi yenyewe walifanyia na wajapata. Unaweza na wanalialia tu hakuna kazi, hakuna job na jamaa tu. For example tuseme wewe ulisomea wewe ni mwalimu. Unatafuta tu focus yako ni mwalimu tumekuwa mwalimu. Wewe mzee unaweza mwandivise nini? Au mzee bana mwambie aamuke bana acha yani, dream bana. Ni bongo lala. Aamuke amelala sana bana. Hala mishalia bana. Sio lazima kama umesoma mwalimu kwa mwalimu. Unacheki. Utakupata mbele wewe fanya kitu moja. Inakupatia na kulisha na nisha watoto na nisha familia unacheki. Wewe kama for example umesoma mwalimu na umetafuta bado hujapata. Kama unaona kuna kabisa unaweza fungua ama kama unajituma unaona kama jenga naweza kuokolea. Piga hustle mzee. Sio lazima usome kitu moja. Sio lazima upate kitu umesomea. So long as kama Mungu hajafungua. Endelea kuendelea kuomba Mungu na atafungua. Atafunguka. Na sio kila mara utakuwa ukijalia ati mtu akusaidie nini. Hiyo kitu umesomea as long as bado naomba ukiaso lingine utapata. Mzee. So kitu na advise mtu mwenye amesoma, amekaa hapo bado anaongoja tu kwa nisomea bado atalilia tu. Atalilia matako mbwata pale. Sasa yeye amuke manza silale bana. Amuka wewe kijana amuka wewe. Mzee. Yeah, amuka. Tujitume man. Hakuna hadi nini ama nini. Na kuna msemo mwingine nasemanga. Kama unafikiria kufanya kitu, usiongope man. Ende ufanye. Acha kuongopa kufanya kitu yenye iko. Wewe unasema ati unataka anga kukua musician, you don't even practice kupiga guitar. Eh? Ati unataka kuwa comedian au practice au jaanza. Yaani wewe tu uko kwa akili tu unataka kuanza. Kuna kitu inasemanga is not yours until you start it. Yes sir. Eh, sio yako kama hujaanza. Acha kusema ati mimi niko na talent ya kucheza football. Na uchezi, ujui mpango ya Mungu. Yeah. Maybe Mungu anataka tu muonyeshe interest ya hiyo kitu. Alafu hii kitu nyingine inaweza advice wase. Mzee mwenye amesoma hata sasa hivi niliko. For example tuko na jamaa yetu wa Chakoo unajua alisoma nini? Ah, huyo mzee, huyo jamaa unajua kuna karatasi ngapi. Na huyo jamaa kolegi yetu lakini bado yuko sawa kwa pa. Ujanja wake na si hata anafanya kazi alisoma. So kitu mimi naambia wazee wa lani wenye wa Chakoo alienda nje na karuki. So kitu mimi ndo advertise ni tujitume tu. Advertise yangu ni jitume tu. Hapana story ya kusema tutotembea na mapepa nini kitume mzee. Kuna jamaa saa hapo itanauza mahindi na hiyo ni limit yake. Kuna jamaa saa hapa anaendesha mkoko na hiyo ni limit yake. Unacheki. So kishindo kusema mimi ni mwalimu nataka walimu hapo mzee utazeeka na walimu wako. Utazeeka na utakuwa na roho mbaya kama mzee. So jitume. So problem sio government. Gava haina shida yoyote. Gava pia kuna shida for example kuna shida kwa creating more jobs imekuwa no. No. For example sasa hivi venye upo president wetu kama Mr. Ruto unacheki. Yes, haya anajaribu kukreate hizo manyumba zake hizo za nyingi za kusema si chuu nini. For example, ameenda Kisumu akasema by December, anafungua hiyo nini. Check. For example, hapa atakuwa amegreate livit. Hata kama unapata kama 300 kama ile, for example, utakuwa unapata livit. So, president is doing, anafanya pitch. Anajaribu lakini sio sana. Sasa 300 sasa nikipewa, itanisaidia. Ni for example, si ati wanapewa sio 300. Ni for example, ndio. Hawapewi sio 300. Kwa nini ushaifika huko? Mimi kitu naweza sema, president wetu, manzia anajaribu. Juu sasa hata kama uko na degree kuna watu wanasema mimi nilifanya mimi ni lawyer
ni lawyer. Mimi nimesoma yani niko na degree PhD. Na sina kazi na siwezi fanya mjengo. Nataka nani afanye na kuna kazi ya lawyer. Ndio nakuuliza sasa swali mimi for example kwa ana kwa ana na president sasa Ruto, Mr. Ruto. Sasa nakuuliza unataka kusaidia aje? Wewe atakusaidia. For example, wewe umesema sasa amesaidia labda mzee. Hiyo youth man mwenye ana struggle na mind. Hiyo youth man ambaye anasukuma mkokoteni. Wewe sasa unasema amesaidia, amejaribu kidogo. Sasa amemaliza tu yasema wani. Awania. Sasa sasa anaelekea kumaliza tiers. Sasa for example sasa tuseme anaenda kumaliza tiers. Unataka kusaidia one on one uko naye hapa. For example hata kusaidia nini kama youth man umesoma kwa makaratasi na sasa unahangaika. Umekutana nao prezo uko naye ana kwa ana utamwambia nini akusaidie? Mimi naweza mwambia anipe job. Hata kama ni job gani. Sasa hata si lazima kwa serikali. Si lazima. Mimi bora tu hata kama ni nasikia anagwanga na kuku. Anipe hiyo akwenda kuchunga kuku zake huko. Bora mimi na ana. Familia yangu iko fiti. Nalisha familia yangu, nalipa ushuru, na life inasonga mbele. Hapo prezo umesikia, vijana bado wanakudai, unafanya kazi muhimu. Weka kama utakwenda kuku, atachunga, hata kama ni mkokoteni, atasukuma hiyo ili bado bado tunalipa. Tutaisukuma huko na ndio. Karatasi teka kando. Sasa saa hii manzi, unasoma lakini unaenda job, mtu mwenye anakusimamia hata alimaliza klasi hiki. Yes, yes. Ana pepa yoyote na ndiye mdosi. Ndiye yeah. Amekusimamia kwa hiyo kampuni. Na uwezi mwambie anything. Mwambie. Ni kweli. So, ebu pia say advice. Advice yangu siwezi. Alafu, before upeane advice, do you think this system ya education ni wazungu walituletea inatuwaste a lot of time? Imagine, unasoma nursery, lakini walitoa hizo vitu. But ili we inatuwaste sa 8 years. Ukisomea nini? 4 years. Ukisomea nini? Anala 4 years. Hizo? Sijifanyi ye sababu, ni 16 years. Kwani sisi Afrika? Kwani sisi Afrika? Tuko na ujinga gani hiyo inataka miaka 16. Ndio itoke. Unajua Afrika unasemanga we are slow. But unajua creativity is made in Africa. Sijui kama ushaiona. Hiyo ni story ya wazungu. Me I don't believe those. Unajua mtu, unajua wazungu wanachukanga wa Afrika wanapeleka kwao. For example kama mimi sasa nimepatikana mauta ndege za kuruka. Sindachukuliwa nenda wapi? Nienda America. Na unajiuliza huyo jamaa atarudi lini? Tunaendanga huko lakini hatujaifuatilia story huyo jamaa alienda vipi? Ndio maana unaona sasa hivi president anajaribu to minimize vitu mingi sana kutoka America. Anajaribu kutorokea vitu kama sasa for example America ama Africa sio yenyewe tusimamie. Vitu kama tuseme yeah. Vitu kama hizi mvuta na yetu. Sasa kitu ndio device. Maki tunaambia wase wenye wamesoma kama sisi hata kama mnatuona sisi tujasoma lakini tumesoma. Mimi na sisi tulisoma mpaka tukarorua vitabu bwana book homers tuko wabaya sana. Prep tuko naamka ama tuko tunaamka like just and man. Tafanya na device ma youth man, jitume. Wacha kuiba, usiibe. Wewe jitume hata kama ni 200, 300. Shukuru Mungu. Kuna mse hata saa hii labda anajaribu. Ameona yake, hajapata lakini so long as kama una community na saja atafunguka na kazi yote atajipa. Lakini si atika jipe kama umekaa. Eh, hey, naye sima jitume mimi. Unaweza kuwa unakaa lakini kumbe uko na timu mimi kuna check. Eh, hey, si atika. Kuna youth man wa steamer bado anaweza kaa na amejituma. Kazi ni mingi. Kazi ni mob. Kazi ni mob. Sida wase ni ati watasema nini? Sawa. Ati watasema nimesoma nilikuwa nafanya nini? Ha? But kuna watu wajui kama unajua wewe umesoma miaka ngapi? 16 years. Yenyewe si ndio ba? 16 by that list. Kwani sisi tuko na ujinga gani hiyo mingi hiyo by 16 years man. Wewe ulikuwa unajua ulisoma 16 years? Hata mimi sikujua. Unajua kuna bado kuna kurepeat hata inaweza kuwa 18 years wewe ukajua. 20 years ukisoma. Kwanza mimi wale mimi ni gani nimesoma 20 years ba. Mimi hata sijijua sipo najua nilikuwa mara tatu nikikaa hey, wazungu hapo walitupima bali. Kwani sisi tuko na ujinga gani hiyo nataka? 16 years. Oi. Ai, abu, unajua kuna watu wajui kama wamesoma more than 16 years. Na kuna mzee mwenye alikuwa anarudia kila class. Bwana unajua kuna mtu amefikisha hata karibu 25 years baada anasoma. 8 years plus 4 plus 4. Alafu kuna class umerudia kama 5. Hizo ni miaka ngapi? Unajua but kuna mwenye alisema tu wanasemanga too young to learn but too old to learn. Sijui mtu alikuwa anamaanisha nini. Yes, too old to learn. Unajua mtu anasema unaweza endelea tu kama wewe ni mkubwa na unasoma. Ah, lakini hiyo hiyo hata ukiwa mkubwa aje unaweza soma tu soma. But mimi nashindwa na soma aenda kupata kazi. Unasoma nini? Unasoma nini? For example, say the world is under attack. Kuna vitu mingi zinatendeka na hata zenye sitasema, nitasema in the next episode. Vitu mingi zinatendeka sana na tuombe Mungu. Labda kama umesoma upate job na kama unachapata wewe Saudi Arabia. Kujituma tu jitume. Jitume na jitume kabisa. Wewe ukisema itajipa na bado umekaa hapo chini unaongoja Saudi Arabia. Go hivyo man. Umesikia venye umeambiwa, lazima tuta tune, stay tuned, lazima tutawasiza, tuambiane tu ukweli.
Kama unataka kuhostiwa, unaweza komenda hapo chini. Kama kuna issue yenye na kubani, unaweza pia wasea advice, uambie tu kweli. Hapa ni is all about kuambia na kweli. Yes, sir. Yes, wewe ukisikia umeumwa, enda ukalilie huko. Ama ukuje utupige, pia tuongopai upigwa. Unaweza komenda hapo kama unataka kuje host. Stay tuned, next episode. Eh? Juu hii ni episode na zinakuja kukamu. Juu hii ni discussion yenye makanisa wa wakelelei. Hata hakuna, kama ziko radio station, TV station, hakuna. Na hiyo hapa hakuna mwapa na nyota. Watu wa wangelelea ani ishuwe nina sumbua youth man. Sao ino ujia mungu wanataka kukila kiti na inambatia tu. Yawa manze. Sina wangelea reality. Hakuna mungu watakuambia. Atakuambia tumie isho tikatodomia pekea. Lakini sao ini reality ndugu. Hakuna hati mungu watakuambia we kuja kau kwangu kaa hapo. Hakuna kulisha mungu. Sao. Stay tuned. Next episode, man. Shit.